hapa Kwale Lunga Lunga leo, nikiona mjengo huu unaendelea, ile ya value addition iko hapa, tutaanzisha hivi karibuni. Na hiyo kazi sasa ya kusimamia hii mambo yote ya viwanda na mambo ya investment na mambo ya biashara nimepatia ndugu yetu Salim Mvurya katika baraza la mawaziri mpya. Tunaelewana jameni? So wewe ndugu yangu Salim, hawa watu sasa, hii mradi tunataka itembee kama risasi, iharakishwe ama namna gani? Na niko na imani na huyu shujaa, huyu rafiki yangu Salim ni mtu wa bidii sana. Nilimpatia kazi ya madini na mambo ya blue economy, amefanya kazi ya maajabu. Lakini nikaona ile mahali anaweza kunisaidia kusukuma zaidi ni kutafuta investment kutoka nje, kupanga biashara hapa na kupanga viwanda. Anatosha ama atoshi? Antosha atoshi? Hebu niole wala anasema anatosha. Sasa ndugu yangu Salim, bwana usiniangushe bwana, si ndio? Mnaona huyu jamaa kweli yako na bahati ya kiniangusha? Eh, si mtamsukuma na mimi pia ni mkaze, ndio atufanyie kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya viwanda Kenya, mambo ya biashara katika Kenya, biashara kutoka mashambani, hii kilimo yetu tunataka iweke pesa kwa mfuko ya wananchi wengi, na haiwezi kufanya hivyo if we do not have market infrastructure that allows our farmers to add value to their crops, to make sure that they have value addition programs and mechanisms, and the facilities here will be shared by all the farmers in this area and in this county. Tunaelewana jameni? Ndio kazi imenileta hapa, nilikuwa nataka nikuje niangalie mwenyewe. Sasa nimeridhika ya kwamba hii mradi nyinyi mko nayo, na maana nayo, you are serious about it, and vile nimesema, I am committing another 250 million shillings ili kukamilisha hii mradi wenu, ndio muweze kupata mahali ya kusaidia nyinyi katika mambo ya kilimo yenu, mambo ya kilimo ya muhogo, mambo ya kilimo ya korosho, mambo ya kilimo ya nyanya, mambo ya vitunguu, ile mazao ya pojo, zile zingine zote mtafanya, na tutawasaidia katika mpango huu ili muwe na mechanism ama mbinu ya kuongezea dhamana, ili tuweze bidhaa ikitoka hapa inaenda moja kwa moja mpaka supermarket. Na mpango yetu sio supermarket ya Kenya peke yake, pia itoke hapa iende supermarket ya Ulaya, Marekani, Korea na sehemu zile zingine. Ama mnatakaje watu? Ndivyo mnataka? Tusukume namna hiyo isonge mbele. Huyo ndugu yangu Salim Mvurya ambaye amekuwa waziri wetu wa madini, ambaye ametusaidia mambo ya blue economy, jana nilipatiana ikiwemo watu wa Kwale bilioni moja na laki saba kwa mambo ya blue economy. Hapa Kwale tutawapatia boat tano ambayo ni ya deep sea, ya kwenda kama siku moja siku mbili warudi na samaki ile kubwa kubwa. Hiyo boats tutawanunulia na tutawapatia mtumie free of charge. Tunaelewana? Munipatie miezi miwili, miezi mitatu, mutakuta boat ziko hapa, kwa sababu we want to use our ocean to grow jobs, to grow opportunities, to increase income and to deal with food security, tuhakikisha kwamba vijana wetu wavuvi wanaweza kwenda kule. Pesa ambayo tumetoa jana, karibu milioni 350 za Kwale, ndio itaenda kwa BMUs na CIGs ambao wote wako katika hii mradi wa kuhakikisha kwamba tunaongeza livelihoods, especially kwa sababu tunataka kutumia ufuo wa bahari kuzalisha chakula na vile vile kuweka kitega uchumi wa kuhakikisha kwamba inatusaidia kama wananchi wa Kwale na wananchi wa Kenya. Tumeshakubaliana tuendelee namna hiyo.
Sasa huyu Mvurya nimemweka sasa afanye kazi ya kutuletea waegezaji kutoka duniani kote. Atuletee, apange mambo ya biashara na apange mambo ya viwanda. Hapa Shimoni nilikuja kuanzisha mradi wa shilingi bilioni 2,600,000 wa fish port ya Shimoni. Hiyo fish port mkiongezea na zile boat zingine ambazo nimesema tunanua 5, hiyo mradi tunataka ikamilike early next year ndio tuweze kupanga uchumi wa Kwale. Hii Kwale ipate sifa mpya, isiwe na sifa ya zamani ya watu kuwa na njaa, kuwa na matatizo, kuwa na relief food. Hapa iwe ni mahali ambayo inagua gala la kitaifa. Hapa ipatikane chakula ya kutosha mpaka mtusaidie kulisha Wakenya wengine. Mtatusaidia watu wa Kwale? Eh?